Hi guys, welcome to Kinlak Nafasi Media. And remember guys, I will be your host, Kinlak Nafasi. Na leo tuko Mai Mahiu. I am humbled to have some of the people wametoka Naivasha and wamekuja kusupport watu wa Mai Mahiu. And we have Mheshimiwa Ireri hapa kando yangu. Atuambie tu nini ameleta leo. Mheshimiwa. Asante sana. Leo tumekuja na group inaitwa Naivasha Connect and Naivasha Family. Wameweza kuleta bags za nguo gunia 37 or 36. Pia tumeleta chakula na pia tumeleta sanitary pads. I want to say thank you so much to Naivasha Connect. The team is here. Kuna wengi walikuwa wanataka kukuja but hawakuweza kukuja. Na it will be an ongoing process about we are still receiving goods from people. Tumeona hapa sasa tumeambiwa wako na chakula enough. What they need is more clothes. Na pia I've been mentioned that hakuna mtu ameleta kitungu. So I'm very happy and once again tunaona family vile is devastated. A lot of people have lost their livelihood. Tunaona kuna watoto wadogo, kuna watu wengine wamevunjika miguu, kuna watu wengine wameachwa wamesimama hata bila anything. So it's for us to really pray for the affected families and also those people ambao wanaishi karibu na njia za maji na wahisi sana kwanza Naivasha constituency tuondoke hizo lands tusikize the security forces and the disaster management teams ili tusilose another other lives. Na nashukuru sana once again Naivasha Connect and Naivasha Family for allowing me to represent kuja na nyinyi and naomba we extend that hand even to other people. Asante sana.